mi watu kuniita mshirikina hata sioni shida. Yani hiyo kwangu sioni shida kabisa, kwa sababu hao wanaoniita mshirikina hawana pepo wala moto. Sasa mimi naogopani. Kutumia Freemason mali za kichawi na kishirikina unaoza ubavu mmoja, hizo haramu. Lakini kama unatumia njia za dua, mali milango inafunguka, riziki zinapatikana, wale waliokusahau na kukumbuka mipango ya kazi, unaletewa mipango ya biashara inakuja, ukitiki moja zimekuja 10, umewekeza 10 umepata 800. Hizo nitafanya mpaka naondoka duniani. Siachi. Kwanza nikwambie kitu mwanangu. Nataka leo ujifunze kitu katika maisha yako. Siku zote ishi unavyofaa kuishi, sio wanavyotaka watu. Usiogope kusemwa na watu kwa ubaya au kwa uzuri. Madhali humkosei Mungu, usiogope kusemwa. Kwenye maisha usiogope kusemwa. Hakuna mafanikio yasiyo kusemwa. Mti wenye matunda ndo unaopigwa mawe. Mi watu kuniita mshirikina hata sioni shida. Yani hiyo kwangu sioni shida kabisa, kwa sababu hao wanaoniita mshirikina hawana pepo wala moto. Sasa mimi naogopani. Yani mtu anakuambia we mshirikina, hana pepo wala moto. Mimi naamini nafanya vizuri na siendi motoni. Ye kaniita mimi mshirikina, inasaidia nini? Yeye anabaki na uchamungu wake na ujinga wake, atembelea kanda mbili mbovu ka kisu cha kumenyea chungwa, mimi naendelea kusukuma V8 tena ya Lexus. Yaani waendelea kuniita yani mshirikina tu. Sababu ukiniita mshirikina wakati sio mimi mshirikina, inakusaidia nini? Hivi unapomwambia mke wa fulani, kwanza baya jana mkelenyea upande upande, wakati mwenyewe anastarehe, wewe unafaidika nani? Hauna ujinga tu. Kwa hiyo kuniita mshirikina mimi siogopi wala siumii. Na katika maisha yangu mimi siangaliagi comment watu wamesema ni, hata uko kwenye mitandao yenu mimi siangaliagi comment. Mimi nasoma comment. Soma haki yako. Mimi sisomi. Mimi nafanya kazi. Mimi nafanya kazi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kupata mali kwa kutumia viumbe majini sio haramu. Ikiwa tu majini yao sio wachafu. Nitarudia kulisema hili kwa gharama yoyote, na nitakufa nalisema hili. Siogopi. Sasa mimi najua majini wanazo mali, wanazisimamia na zinatoka. Ila unatumia wapi? Ukitumia Freemason mali za kichawi na kishirikina unaoza ubavu mmoja, hizo haramu. Lakini kama unatumia njia za dua, mali milango inafunguka, riziki zinapatikana, wale waliokusahau na kukumbuka mipango ya kazi, unaletewa mipango ya biashara inakuja, ukitiki moja zimekuja 10, umewekeza 10 umepata 800. Hizo nitafanya mpaka naondoka duniani. Siachi. Kwa sababu simshirikishi Mungu, simkosei Mungu, mimi natafuta riziki za halali. Ningekuwa naiba, ningekuwa skendo, sule mwizi. Lakini nafanya dua. Namfanyia dua mtu ya kwake anafunguka ananiletea hela. Namfanyia dua ya kwake anafunguka napata mali. Hiyo mimi kwangu sio shida. Hiyo kwangu mimi sio shida. Niliwahi kuambia watu, mimi gari ile sikunua kwa hela yangu, alinipa mtu. Yule mtu alikuwa anafanya biashara ya mboga mboga na matunda Belgium. Ni Mkenya. Wakakorofishana ikatokea dharura na ile kampuni ikaenda, mwisho wa siku miaka miwili. Jamaa anadai pesa ya Tanzania ni zaidi ya bilioni 3.4. Pesa ya Tanzania bilioni 3.4. Tunatoa nyumba za Mwijaku mbili hapo. Eh? Tunatoa nyumba za Mwijaku mbili, si bilioni 1.3. Kwa hiyo anadai bilioni 3, sasa ana nyumba za Mwijaku mbili. Huko sina huko. Hiyo nilikuwa sina hiyo. Ndio ninakwambia sasa, kama ana nyumba ya bilioni 1.5, huyo kidume sio mchezo. Kinatisha. Natisha. Kwa hiyo ninachotaka niseme mimi kwamba yule bwana akakata tamaa. Wakati nakwenda kituo 2021 mwezi wa 7, nilienda kwenye dua. Ukiingia Masjid Mtoro Online TV utaona hiyo nilizungumza nikiwa kituo mwezi wa 7 2021. Mimi nazungumza matukio ya kweli. Nilipomaliza mawaidha yangu kuongea na kina mama na misikitini, ndio niliwazungumza sana wavulana wanaopenda kuishi na mashuga mami wanahongwa.
maisha kutegemea wanawake yana madhara. Nilizungumza hizo mada wakati huo. Yuko tajiri mmoja alikuwa pale akasikia nipo, akanambia tukutane Nairobi, ana shida. Tukakutana Nairobi, tukazungumza, nikaa Nairobi siku 10. Nikamwambia usijali, njoo tufanye dua, tukakubaliana, tukafanya dua. Katika ile dua tulichinja kondoo watatu. Huo ndo ukweli. Na kuchinja sio dhambi. Haramu kuchinja, sio haramu kuchinja. Tulifanya dua, tukachinja kondo wa kwanza, akatolewa sadaka, akaliwa, tukafanya dua, akachinjwa kondo wa pili, akaliwa, tukafanya dua, akatolewa kondo wa tatu. Siku tatu mfululizo dua. Nikamwambia kwa dua hii tusubiri rehema ya Mungu 2021 mwezi wa 9 kama sio 8. Kabla ya kumalizika mwaka mmoja 22, ilikuwa mwezi wa 8, 22 tarehe 3 mwezi wa 3, 22 tarehe 3 mwezi wa 3, mimi naletewa Lexus Arusha. Yule jamaa kalipiwa, kalipwa pesa zake zote. Na siku nakumbuka nipige simu yuko Nairobi, "Dokta, mimi nakuja, uko wapi? Uko Dar es Salaam?" Ambia hapana, mimi niko Arusha. Kanambia nakuja. Haya, akapandaga akaja. Mimi nikajua anakuja na ndege kutoka Nairobi, hakuja na ndege. Saa 11 jioni tuko Arusha tarehe 3 mwezi wa 3 2022. Nasikia mtu ananiambia mimi niko Arusha Road na nini Nairobi Road, nielekeze. Nikamuelekeza, nilikuwa nimepanga apartment Ngare Naro. Apartment mbili kwa nalipa 300 kwa siku. Nilikuwa nakaa pale. Kamuelekeza location, kamleta mpaka ale pigaoni, anaingia ndani, akigari nje. Gari hizo mbili. Tukakaa, nilikuwa na wake zangu wawili. Huyu mama Latifa yuko hapa na mke wangu mwingine, dada yake, yani mdogo wa mkubwa wake. Nilikuwa nao pale nakaa nao. Tumekaa pale, tumempokea na marafiki zetu wengine. Nakumbuka siku ile tulichinja mbuzi jioni. Tukachinja mbuzi, tukachukua kula mbuzi, kulikuwa na kanuni ya kula mbuzi sana jioni. Mimi napenda sana mbuzi. Yaani sipitishagi mwezi, lazima tuchinje kidogo tule na marafiki zangu. Nilikuwa tumechinja tukala. Tumekula tukalala wapi? Tukaenda tukamchukulia hoteli, akalala. Sasa kabla ya kwenda kulala jioni, usiku ule, anawatania wake zangu, "Hivi mnajua nyinyi mna mtu muhimu sana duniani. Yaani wewe bwana wewe sife miaka 63, wewe Mungu akuweke, tunataniana." Mwisho alafu Mkristo, sio Muislamu. Anaambia, "Bwana, mimi bwana ile jambo langu limetiki. Mimi nimeamua kukuletea zawadi." "Naweza zawadi gani?" Asema, "Katika hizo gari mbili hapo, hiyo nyekundu ya kwako." "Katika hizo gari mbili, hiyo nyekundu ya kwako." "Ya kwangu eh, ya kwangu eh. Mume wenu nimemletea gari. Huyu kanifanyia makubwa," akawahadithia. Mwisho wa siku akachukua document akamkabidhi mama Latifa gari hiyo hapo. Yaani kuhamisha hii gari ya kwenye logbook hapa. Nalipa logbook ya gari, kila kitu hicho hapo. Mimi nakakabidhiwa gari, maisha yangu yakaanzia hapo. Naenda kusaini mkataba kwa mwanasheria asubuhi yake, nakabidhiwa gari, maisha yameenda pale. Lakini kilichonisukuma kuipata ni dua. Nilimfanyia dua ikawa. Na Ijumaa ile ile au mbili baadaye nikazungumza msikiti wa Bondeni, nikaeleza hiki kisa kwa pale msikiti wa Bondeni Arusha. Kwa hiyo ninachotaka niseme katika maisha, siku zote mamangu, dua inajibu. Dua zina majibu na dua zina uhakika sana katika majibu, na dua zina mafanikio. Kinachoshindikana watu ni kutokuelewa. Mtu anafika mahali anang'ang'ana tu majini, majini haramu, majini haramu kuyafanyaje sasa? Toa maelezo, fafanua. Majini wanaweza kuwa haramu ukiwatumia majini wa haramu kwa njia haramu. Kama unaweza kumtuma mlinzi akakulinda, kama unaweza kumtuma mnyama akakuindia, kama unaweza kumtuma mfanyakazi akaenda kufanya kazi na kazi zako akasimamia biashara ukapata, na jini anatumwa. Kikubwa atume kwa njia heri, sio yeye akupe hela yeye mwenyewe atoe mfukoni akupe, akutengenezee mipango ya kurahisishia pesa. Na majini pesa wanazo. Katika ya majini haya wako watu mpaka wanapewa kabisa pesa za majini. Kabisa mkononi. Kabisa wapo. Wapo. Sio masahara, wapo. Wapo. Na wanaishi duniani hapa. Yaani mimi nataka niseme mfano. Hii siri leo si niitoe ya radhi. Itoe tu bana. Itoe hata hivi tu kidogo.